Namna kwenye spoti mtazamaji ni kwa timu ya Kenya itakayoshiriki michuano ya kufuzu kipute cha michezo ya Olimpiki mwaka huu inatarajiwa kuondoka nchini leo usiku. Meneja wa timu hiyo James Goro Orenge ana matumaini kuwa timu hiyo itafuzu makala ya mwaka huu ya michezo ya Olimpiki huku ikitamatisha kambi leo baada ya wiki mbili. Timu ya Kenya inayojumuisha Josiah Wandera, Brian Mutua, Doreen Juma na Lydia Sitei inanuia kujirejeshea hadhi baada ya kulemewa na timu ya Nigeria katika mechi za hapo awali za kufuzu michezo ya Olimpiki. Nataka ku break record, nataka kwenda Olympics juu hii opportunity tumepata. Last time tulikuwa na qualifiers but hatukuweza kufaulu, but this time I feel tuko ready. This is an experienced team. You don't have to tell them more. I mean, they're in such situations. And now what they do is just to go and deliver, because the people who are helping us out, like, for example, the National Olympic Committee, has played their part, and we are kitted. So we can't cry wolf now. I mean, we just have to go and perform. That's what I can say. Aidha, timu hiyo iliyoripoti kambini wiki mbili zilizopita katika taasisi ya Goan Nairobi imeeleza kuwa ushindi katika mechi za kufuzu hapo awali nchini Tunisia umeisaidia kujinoa makali, huku ikielekea nchini Qatar kushiriki michuano zaidi. Talking from experience from the past tournaments, I think our weaknesses mostly has been our attack in terms of game-wise. And I think most of the players they are very good because they have good attacks. So I think when we were playing the previous tournaments, the African Cup and also the Olympic qualifiers in Tunisia, most of us were defensive. So that's where those guys are better. Now, I believe that if we can get a qualifier, if one of them can qualify, that's enough for us. We'll call it a big one. Now, the idea is to participate in the Olympics. Might be on the medal side, I can't give much right now, because we also know the standard. But what I would say, everybody knows how to play table tennis. It's all the psych. In every game, it's the psych. How you approach the game, the confidence you have as a player. But if you go there well beaten, then you're beaten. Michuano hiyo ya kufuzu michezo ya Olimpiki itaandaliwa tarehe 14 hadi 17 juma lijalo.